Please usiache kusubscribe ili kuwa wa kwanza kupata simulizi zetu. Episode 1: Siri ya Taifa Moja. Tangu nchi mbili Zamunda na Bakora ziungane na kuunda taifa moja linaloitwa Zabako, wananchi walitarajia mageuzi makubwa. Zamunda ilikuwa na utajiri mkubwa wa rasilimali kama madini, mafuta, ardhi yenye rutuba na vyanzo vya maji. Bakora, kwa upande mwingine, ilikuwa na maendeleo ya kiteknolojia, miundombinu ya hali ya juu na mfumo bora wa elimu, lakini muungano huo uliibua tofauti zisizoisha. Serikali kuu ilianzishwa katika mji mkuu mpya, Zabagor, uliopo katikati ya nchi. Hapa ndipo siasa zilianza kugeuka kuwa mchezo mchafu. Chama tawala UPATA kilitawala tangu enzi za uhuru. Ingawa kulikuwa na mfumo wa vyama vingi, UPATA kilikuwa na nguvu kubwa, kikiendesha nchi kwa mabavu, rushwa na mizengwe. Kodi kwa upande wa Zamunda ilikuwa kubwa sana licha ya kuwa na rasilimali, huku Bakora wakiishi maisha rahisi yenye kodi ndogo, lakini wakifaidika na misaada mingi, maendeleo ya kisasa na huduma bora. Wananchi wa Zamunda walianza kulalamika kimya kimya, wakihisi kunyonywa, lakini wale waliopinga waliitwa wasaliti au wakawekwa kizuizini kwa tuhuma za uchochezi. Ni katika mazingira haya ndipo kikundi kidogo cha vijana kilianza kujikusanya. Hawakuwa watu maarufu, hawakuwa matajiri, lakini walikuwa na ndoto ya kuona mabadiliko. Kikundi hicho kilijulikana kama Tondo, kifupi cha Tumaini la Ondoa Dhuluma ya Ufisadi. Kiongozi wao alikuwa mtu mwenye hekima na elimu ya hali ya juu, aliyefahamika tu kwa jina la Mwalimu. Mzee huyu alikuwa ni mkakati wa hali ya juu. Aliweza kupanga operesheni kubwa kwa kutumia kalamu, daftari na ramani. Alijulikana kwa msemo wake, mpango usio na plan B ni sawa na kifo cha ghafla. Katika kundi lake kulikuwa na Juma, kijana mdogo wa miaka 20, mtaalamu wa teknolojia. Aliweza kuingia kwenye mifumo ya serikali bila kuacha alama. Tony, dereva wa hatari ambaye aliwahi kuendesha magari ya wakuu wa kijeshi. Aliweza kuendesha tank, treni, ndege au pikipiki lolote. Fred Garati, mwanasheria aliyejua mianya ya kisheria na siasa. Aliwahi kuwa mshauri wa serikali kabla ya kuchoshwa na mfumo wa kifisadi. Rich, mtu wa heshima ndani ya serikali, aliyetumia nafasi yake kuwasilisha taarifa kwa kundi la Tondo kwa siri kubwa. Kila mmoja alikuwa na jukumu, lakini walijua wazi adui yao mkubwa si tu UPATA, bali ni mfumo wa kiimla uliojengwa tangu muungano. Mpango wa mapinduzi ulianza kwa vikao vya usiku katika basement ya duka la magazeti lililopo mtaa wa Mlimani. Hapo ndipo walipopanga hatua kwa hatua kufichua siri za ufisadi, kushawishi wanajeshi waliochoshwa, kuhamasisha raia waliokatishwa tamaa, na hatimaye kupenya kwenye mfumo wenyewe wa serikali. Lakini hata kabla hawajachukua hatua yoyote, waligundua jambo la kutisha. Mmoja wao alitekwa, na si mwingine bali Rich, mtu wao ndani ya serikali. Je, alikuwa msaliti au alipigwa na jeki na serikali ya UPATA? Je, Tondo watamwokoa au wataendelea bila yeye? Mpango wa mapinduzi sasa ulikuwa hatarini, na Mwalimu alijua huu ndio mwanzo wa vita ya kisasa ya kiakili, teknolojia na damu. Itaendelea.